Guys, tangu last week tuachape ile episode ya Taom niliona wamebambika sana. So pia leo tumerudi hapa hapa tu Nairobi CBD. Back on site, man. Yes. People's voices ziliweza kusikizwa manze. Yes. Last week but one, and of course so unatujua hii, this is Rainbow Buzz. Kama hujaisikia kwa Rainbow Buzz manze, bado haijaweza kufanyika. Kabisa. It's your boy Brian Lian aka The Starboy, and you can also follow us on social media, StarTimes Rainbow TV on TikTok, ST Rainbow TV on Facebook, Instagram and YouTube. Sindio, let's connect on social media, let's share, let's interact. Sindio. Kweli. So today we have a very hot topic trending, and we want to actually do several interviews in Nairobi CBD, ask some random people, random strangers a few questions pertaining love and relationships. Sindio? Imekuwa ni noma. Imebidi tumeweza ku address these issues because manze pale kwa comments pia mlikuwa mmekaa mkasema at least tuweze kuongea pia of something zenye zimekuwa zikifanyika. Last week tuliweza kuwaletia about the people's voices. This week tumekama hapa na mambo ya relationship. Sindio, tuna the topic mainly. Hello Mr. Right, kazi yake inakuanga kutafutia watu lakini hatujajua deep ni nini ya watu inaendelea after washapatana ni nini. What's poppy? Yeah, so leo tuko kwa ground. Tupatane pale mbele. Acha tuone vile kutakuwa. Kwa ni boss. Unaitwaje? Naitwa Devi. Ehe, umekam leo tao kudu nini? Niko tu napiga malafu zangu. Ehe, naona unapiga mashoot huku. Wewe ni model? Azu. Unapiga tu zile zako za mtandao. So niko na maswali moja mbili tatu leo. Kwanza una date? Ehe. Are you dating? Niko in process. No, I'm not dating. I'm married. Oh, you're married. Ah, yeah. Nice. So uko kwa relationship size? By now? Yeah. Maybe I'm in one. Oh, maybe. Yeah. Umesikia Nairobi amesema maybe. Yeah. What do you consider cheating? Koko ghetto is apata demo mkupenda lakini apata anaweza pata kidogo kumbele. But mawazo yake yote kukwaro. Eh. But probably talk cheat to Jehovah. So do. Yeah do. Jua do. Yeah. Na mse ku text mse mwingine ni cheating. Na mna date na yeye lakini ana text maboyo wengine. Haiwezi kuwezi jua mbona na text labda ni marafiki wake. Kwa wame group wa moja, uzi jua. Kwa wame jake mentality. Trying to go with someone else who is not a partner. Aje, that means chat, you'll be cheating. Physically, chatting ni nini? Chatting niyo si cheating. Eh. Maybe uneza chat with your old friends. Eh. Na maybe some of them may be your old school friends. Eh. If your partner anajua, you have someone else, you si cheating. Anajua, kwa sababu, sema kama ana feature. So if anajua, hiyo si cheating. Anafaa kujua. Najua lakini acha. Hiyo si cheating. Cheating ni kupatikana. So kama anajua wewe hujaipatikana. Mimi sijaipatikana. That's it Nairobi manze. Sasa it's a game to win. Upatikane. Arsenal manze is high time umeamua msimamo wenyu manze chagua. Chagua si ati unasema ni akipata ndio si cheating manze. Yeah. Who do you think cheats more between men and women and why? What do you say to feel? Like, niggas are afraid of cheating my name. Wow. Women. Would you? Women. Yeah. Why? Why? I know. You have women friends that cheat very much. Yeah. Girls cheat more. First of all, when girl cheats, you never know. I would not say men or women. Yeah. I think it depends with personality of each and everyone. Because when there's a many men, but out here there are good men and out here there are good women. So I will not say men or women. What do you think makes people cheat more? Money. For men or women? What the money? Na wewe? Pleasure. Some date for pleasure, yeah. Kama upei partner wako pleasure, vya nataka, vya na cheat. Maboy, well, kuna tunapenda mama, kia blame us, nigga, razuma survive na economy. When there is no understanding between the two of you, lazima moja ataenda nje afanye mambo zake. Kwa hii society yetu unaona roles za maboy na madem ni kaa gani? Mwanaume kwa relationship anafaa afanye nini? Dem kwa relationship anafaa afanye nini? Si wote tutafuata kuelewa hivi.
nini unafo provide dem wewe? Najua kama ni kaa kuna kwako na umempenda. Tu yote yenye atadai unafo provide kama food hizo ni vitu compulsory utamprovide tu ndugu yake. Yeye ni sure tu lazima umprovide. Na yeye anakuprovide nini? Na yeye atadai. Tutadai. Eh. Yeye utamuomba atadai. Ah. Inafaa kwa 75-25. Hadi 8-20. Nyinyi 8-20. Hakuna ticha nusu-nusu. Sina msaidia na 20. Si nusu-nusu. Mse ukosa. Bado tuongoja atoyo 75. Atoe. Kama mekosa naelewa, mimi nitatoa. Lakini kama najua kuna pesa, kwa nini kesho? Unaweza kubali partner wako wako na best friend boy? Uongo. Hiyo ni uongo. Mbona? Sijaiona. Hiyo ni uongo, bro. Hiyo ni uongo. Bestie, you know what will happen. Yeah. Okay. Yeah. Na advice yako kwa wase wako young wanajaribu ku settle down, wanajaribu kuingia kwa relationships ni gani? You know, when you want to get in a relationship, ndio ili to marriage, there are those qualities you must check in your partner. Like for me, I looked for your loyalty. Loyalty was number one. Someone who will be faithful in that relationship. Number two, someone who is God-fearing. Number three, someone who is hardworking. Wachana na mambo ya handsome mama ni hizo zita. Hizo zinakuja ka hizo hizo ni za vitu za kuongezea. How long did you take ndo ujue mse ni mse mnaweza settle down in marriage? Around six months to 1 year. 6 months to 1 year? Yeah. Wow. Hiya guys, hebu tuambie what do you think about all these people comments pale kwa street. Tumepata wase kadhaa wametupea comments very mande different. Wamefungua roho. I didn't expect this man. Hizo comments zimekuwa so random. Mande. Yeah, this time around tumepata pia people wamekuwa zin wako so open minded. Kuna vitu zenye wanataka na most of the time pia sio watu wakiongea kuhusu mambo za magoals, mazama what do you see? Eh, hey, mimi sijui venye kutakuwa mtu wangu lakini tukiongelea bado hiyo mapenzi, wacha tuangalie Hello Mr. Right this Saturday itakuwaaje. Ni kweli. It's like Moses. Again, we were from Jesus. How does Moses and her? Karibu tunafika kwa Abraham. Moses and her wanahusiana. Moses, tu tunaonekana sagaje. What's wrong with my... Sagging means you are not serious with life. Are you look good? Ati awasha vyombo. Yes, ni 50-50. Kama una willing kutoa, I don't have a problem because it's our money. The one and only thing I'm bringing to the table, you must style deadly, deadly. Are you boarding or not? Umekuja hapa kurumiwa like ama nini? Because like you are crying, like. Is it okay? Is it okay for a man to cry? To cry. Me ni lose madangu, so ni silie ni talia. Make sure you are tuned in every Saturday at 8 p.m. to enjoy. Sindio? Kweli. Also. Also you can follow us pale kwa social media pale tuko na Rainbow TV unaweza tufuata hapo kwa YouTube yes. Na bado kama uweze kutufuata pale bado mambo ni mtandao you can also download our app pale StarTimes on app na bado unaweza endelea kutufuata pale vitu ni bora yes na kama una simu ya kudownload StarTimes on app unafika tu pale kwa StarTimes dealer or business hall, business hall you grab course. Yourself a StarTimes decoder to enjoy this and much more content yeah, na sahi pia tuko na self service so in case of anything you can just dial *858# kuna self service hapo yes. Na in case anything inaweza kukua imekushinda na hapo then kuna customer care you can yes. Always call that number sindio yeah number ya customer care ni 0719 077 077 sindio also guys you can scan this QR code to follow us to interact sindio also msisahau Rainbow Plus imekuja na imekuja na content moto sana. Sasa kabisa hata as per now many people have been calling wamekuwa wakiulizia hizo mashows. Of course when tulikuwa tumeleta ile Swahili Plus you thought it was going to be a small thing but tunaona manze we are all here to bring you things zenye mtakuwa mnafurahia mkiwa pale home. Kwani boss? Kwani kon boss iko nini? And without further ado guys I think we'll wrap up today's show. Remember we'll always appreciate your comments and feedback. So make sure umetu follow pale social media to interact. Watch this cut video and tune in next time. Sindio? I've been your host with the most brand Lian aka The Starboy. And it's me, Rafa_Bizu, Nairobi Finesse. Adios. People.